Hello babe, nimefika kwa stage, uko wapi? Hello babe, hapo kwa nduthi? Eh. Hey. Cross barabara. Nisha cross. Angalia huko hivyo, unaona mimba mkono? Eh, hey, nisha kuona. Umeniona? Eh. Hey. Sasa hivi pole pole, nipo tu hivyo. Suni ngoje. Ah, wewe kuja tivu na sabarada huko mbele. Wewe ama umepotea wewe. Mimi unatafuta. Mimi unatafuta huko nyuma. Wewe utakunyang'anya wewe kuja tivu pole pole na kufunga sabarada na kuona. Sawa. Ingia hapo hivyo. Eh. Ingia hivyo. Poa. Sawa. Kuja detail. Aki. Detail. Poa.